Your Excellency, siasa yetu kidogo ilikuwa na mchanganyiko. Nataka niombe msamaha sana on behalf ya mandugu zetu wengine ambao walikuwa kwa serikali, ambao walikukosea na wakakosea mheshimiwa Rigathi. Mimi nakuja kwa heshima kubwa kwa niaba ya hawa wenzangu. Tunaomba msamaha kwa heshima kubwa. Ile makosa ilitokea na tumeona kweli umetusamea kwa sababu umetukumbuka. Ninakumbuka His Excellency Rigathi Gachagua, wakati moja ulivamiwa ukashikwa, ukakuwa bango vibaya sana, na nakumbuka hiyo wakati kwa sababu huko naibu wa rais ulikuja kwangu ukakuja kununua umbwa ndio iweze, kwa sababu niko na umbwa nyingi, ndio iweze kukaa kule kwako iweze kuchunga boma yako, na ukalipa ukapata umbwa ni kidogo, ukasema baada ya miezi mbili utakujia hiyo pesa. Hujawahi kujia, nilienda kuleta nikapata GSU kwa mlango. Sasa nikajua kumbe serikali ibadilika. Sasa hiyo pesa niachie tu kwa sababu ulikuwa umeilipa. But ni vizuri niseme nikiwa hapa kwetu, alikuwa ananunua umbwa kwa sababu alikuwa amegandamizwa, askari waliruka fence wakaenda wakamshika. Your Excellency, pia tunakuomba msamaha, na tunaomba msamaha hata kwa niaba ya ule ndugu yetu ambaye alitumika vibaya, ndio tuweze kushirikiana tufanya kazi pamoja kama jamii ya Omugusi bila kuangalia nyuma. Tunaomba msamaha kwa sababu tunajua sisi ndio tulitumika vibaya, lakini going forward hatutafanya namna hiyo, na ishara imejionyesha. Ukiangalia hapa magavana wote na ni waazimio wako hapa, hawaendi kule kwa maandamano, wote wameamua kufanya kazi na wewe, na hiyo ndio tunataka, ndio tuendelee kufanya kazi pamoja.